watu ambao wanaambia nyinyi muingie Azimio ni wasaliti, wasaliti, wasaliti. Huku kwetu Mount Kenya wanasema hapa tuko tunaambiwa kuna farasi mbili. Na hii farasi mbili tunaona ai hii tunaona shaitani yuko kwa hawa wawili. Yuko kwa hawa wawili. Tuonyeshe njia nyingine. Tuonyeshe nini? Na mimi natafutiana na viongozi ambao wamezungumza hapa. Mambo ya kiti ya urais si kupatiwa. Si kuachiliwa. Ni kupigania. Ni kupiga. Mukiona kinara wenu akikaribia hiyo Azimio, mujue sasa ameanza kusalitiwa. Mumeshika hapo? Ameanza nini? Na mimi ndio mtu wa formula. Na kwa hii nchi sidhani kuna mtu kama mimi. Hakuna. Uchaguzi huu unakuja, musidanganywe na mtu. Huyo mtu ambao mumempatia kura mara mbili, mara mbili, hawezi toboa. Hawezi toboa. Hawezi toboa. Hawezi. Anadanganywa usiku na mchana, hawezi toboa. Hawezi toboa. Ndio nasema hata nikiwa huku kwa ODM, huyu hatapita. Sasa ni wakati wake wa kusema hivi. Aseme niko na historia. Na hiyo historia ni ndefu na ni nzuri. Yeye amepigania demokrasia ya hii nchi, si ndio? Amefanya second liberation. Kuna mwingine kama yeye? Si alifungwa na Moi miaka mingi sana. Amepigania demokrasia ambayo sisi hapa tunaenjoy. Yeye ni mshumchavu, ni shujaa wa second liberation, si ndio? Na tumpigie makofi, hiyo ni ile kasi yake na hakuna mtu atachukua hiyo. Wakati wake sasa wa miaka. Miaka. Amekaribia sijui karibia amefika huku. Sasa ni ku safeguard legacy yake. Hawezi kutengeneza ingine. Hawezi nini? Kutengeneza ingine ati atakuwa rais. Hapana. A safeguard ile ambao amepatiwa na Mungu na ametufanyia kazi. Si ndio? Ametufanyia kazi, tumshauri. Si imetosha? Unakubali imetosha? Sasa ni wakati wa wengine. Na jana Kitui nilisema hivi.